Yes, mbele yenu hapa. Leo nimekuja kuwatangazia eneo ambalo limezungushwa fensi ambalo lina boma ndani, linauzwa. Eneo hili linapatikana mji mwema Kigamboni, Ungindoni, umeona? Hii ni neighborhood ya nje na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Eneo hili lina ukubwa wa square mita 1500. Umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi, eneo limepimwa. Bei ni milioni 150, lakini pia mazungumzo yapo. Umeona eh? Hili ni bonge la eneo, eneo kubwa kabisa. Kama unaviona, kuna seven squatter hapo ya chumba choo, lakini pia boma lile pale lina vyumba vinne ambao vyumba vyote ni self. Ina sitting room kubwa kabisa, ina dining, ina public toilet pamoja na jiko. Na boma letu ndo hili hapa. Hili lote ni eneo lake ambalo limezungushwa hii fence, mteja wangu, kama unaviona. Ukubwa eneo ni square mita 1500. Umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Eneo limepimwa, lina hati safi kabisa. Bei ni milioni 150, mazungumzo yapo. Eneo kama unavyoliona lina boma, boma ambalo limejengwa kwa mfumo wa kisasa kabisa, ramani nzuri, yenye vyumba vinne, vyumba vyote ni self. Na hapa nakupeleka ndani katika boma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona eh? Hapa naingilia barazani kwa ajili ya kukuingiza ndani. Hii hapa ni sitting room kama unavyoona, kubwa kabisa. Ikiwa imeungana na dining. Hii hapa ni dining room ikiwa imeungana pamoja na jiko. Hii ramani ni ya kishua. Ramani ya kishua. Hili hapa ni jiko kama unaviona. Jiko kubwa. Lakini ule pale ni mlango wa kutoka nje. Hii hapa ni store. Na huko nakupeleka katika vyumba. Hapa tunakutana na public toilet kama unavyoiona. Hiyo ni public. Hii ramani ni nzuri na tofali zimejengewa za inchi 6. Hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni self. Kama unaviona, umeona? Lakini pia nakupeleka katika master ambayo ni kubwa kabisa. Hii ni master kubwa ambayo master yake ni hii hapa. Umeona eh? Hii yote ni master yake. Hiki ni chumba cha pili nimekuonyesha. Hapa tunaelekea chumba cha tatu, ambacho chumba cha tatu ni hichi hapa. Na chenyewe pia ni self kama unavyoona, mteja wangu. Self yake hii hapa hii. Umeona? Lakini pia huko kuna chumba kingine ambacho ni self pia. Self yake hii hapa na chumba chenyewe ni hichi hapa. Umeona eh? Ambacho kitakuwa na dirisha kubwa sana. Nyumba hii imejengwa kwa ramani nzuri, ramani ya kisasa kama nilivyokueleza, na vyumba vinne. Vyote ni master, lakini pia ina public ndani, ina store, ina jiko kubwa, ina dining room pamoja na sebule. Na pia eneo lake limezungushwa fence nyumba nzima, na kuna seven squatter ile ambayo nimekuonyesha awali, ambayo ina master, ambayo ni chumba na master yake. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Kigamboni, mji mwema, Ungindoni, uje ujipatie hili boma lenye eneo kubwa kabisa, lenye vyumba vinne, lakini pia eneo lake lina ukubwa wa square mita 1500, na umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Bei ni milioni 150. Mazungumzo kidogo yapo. Nawakaribisha wateja wangu Kigamboni, mji mwema, Ungindoni. Asanteni kwa kunisikiliza.